tulimuuliza mheshimiwa Raila Odinga, kwa heshima ya watu ya Nyandarua tupunguze maandamano kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuuza chakula yetu huko Nairobi. Na tunakushukuru sana kwa sababu umeacha maandamano. Chakula yetu inafika Nairobi saa hii, watu ya hapa wako na pesa mfukoni, hakuna mtu akona jita hapa. Na hata unasikia vile wanashangilia, wanajua wamefurahi sana. Na tunakuomba uendelee na moyo huo huo, usiweke maandamano siku nyingine unaumiza sisi watu ya Nyandarua hapa. Wakati unasema unatetea wengine waweka pesa mfukoni, sisi tunatuumiza kwa sababu sisi ile pesa tunapata ni kupeleka vitu Nairobi. Ukifunga barabara, sisi tunashindwa kufikisha Nairobi. Sasa sisi tunatatizika, tunasikia unatetea wengine na sisi tunatuumiza. Na tena usiseme bei ya chakula irudi chini, kwa sababu watu wengine ni kama walikusikia. Sasa hivi viazi hapa inauzwa 1800. Sijui ni nani alikusikia akasema bei ya chakula irudi chini. Watu wa Nyandarua wameumia kwa sababu ya hiyo biashara ya bei ya chakula kurudi chini. Sisi ndio tunalima viazi, sisi ndio tunalima cabbage. Ukisema irudi chini unaumiza wakulima hawa. Asante sana Your Excellency kwa sababu wewe. Asante sana Your Excellency kwa sababu wewe umetupatia fertilizer. Mboga imekuwa sawa sawa. Viazi imekuwa sawa sawa. Sasa muendelee na hiyo maneno ya kuongea, hakuna shida, muongeeni sawa, muongee hiyo maneno mnataka kuongea, hakuna shida, muongee. Lakini iko kitu moja watu wa Nyandarua wameomba kwa heshima kubwa. Tayari sisi wote tumekubaliana, hata mheshimiwa Raila Odinga nilisikia amesema mkate nusu hataki. Nimesikia hiyo ni mzuri sana. Na tena hata wewe Deputy President umesema mkate nusu hakuna. Sisi wote tumekubaliana mkate nusu hakuna. Hiyo yote ni sawa sawa, tumekubaliana. Jambo ambalo hatujakubaliana Your Excellency, tutakapomaliza maneno ya mkate nusu, tumekuomba kwa heshima kubwa, hata slice moja pia usiwapatie. Hata slice moja usiwapatie. Hata ile ungaunga ya mkate usiwapatie. Hata ile karatasi ya kufunga hiyo mkate usiwapatie. Sisi ndio tulikupatia mkate, weka naye, pangia sisi maendeleo hapa. Ile kitu watu ya Nyandarua wamekuomba Your Excellency kwa biashara ya mkate, kitu moja tumekuomba. Siku ile tukiwa shule Your Excellency, tukipatiwa mkate, tulikuwa tunatoboa hapa chini, tunakula ya ndani, tunakula ya ndani, tunakula ya ndani, alafu tunafunika, tunaambia watu wote wakuja wakawane. Wacha watu ya ndani Nyandarua wakule ya ndani, maji, barabara, mashule na hiyo maneno yote ikuwe sawa sawa. Mwisho kabisa, kwa sababu MCA ameomba ununue shamba hapa. Unajua mimi ndiye chairman ya kamati ya mashamba hapa Kenya mzima. Kwa hivyo usipitie kwa mabroka, ni lazima upitie kwangu ndio nijue maneno vile nitakupanga hapa.